mganga amekufuru tena kufru kubwa kabisa, na mganga anataka watu waabudu sheitani ndo cheo yake iwe juu, kwa sababu waganga wako cheo tofauti. Alama ambazo tunamjua mganga ni ipi? Kwanza tutamjua mganga kupitia sharti za ruqya tulizozitaja. Hafuati Qur'an wala sunna wala hatumii jina za Allah, bali anaomba mashaitani. Anatumia majina ambazo si jina za Allah, na pia anaongea maneno ambazo haifahamiki na haieleweki. Na pia anakufanya uamini ya kuwa yeye anaweza kukuponesha. Anakuambia, sikiza, dawa yako niko nayo na uko na masaa 3, baada ya hiyo mimi sio masuul. Ewe kijana, Allah anatutosha kuliko wewe. Na hii ni ukweli. Allah anasema, saharu ayunan nasi wastarhabuhum. Na pia alama ya kumjua mganga, anakuuliza jina ya mama yako. Anaamrisha aliyekuwa mgonjwa na vitu ambazo zinavunja sheria. Kama vile anasema, usisali siku 10 na usioge ghusul, na usiseme bismillah ukikula, na ukichinja usiseme bismillah. Kwa nini? Kwa sababu anataka uchinje kwa ajili ya shetani. Na alama ingine ni anapuuliza kwa notes. Allah anasema, wa min sharri naffathati fil uqad. Alafu anaangalia nyota, anasema hizi nyota Allah ameziumba kwa hikma na iko na alaka na zile vitu zinazofanyika katika ardhi. Unafaa kumwambia umeongea uongo. Allah anasema, wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibun.